Hujambo mtazamaji wa PNK TV na karibu. Sasa baada ya DCI kutangaza kuwa wamemaliza uchunguzi wa kifo cha Jeff Mwathi, uchunguzi ambao walikuwa wakifanya kuhusu kifo cha Jeff ili kujua ni nini kilifanyika na ni nini kilisababisha kifo cha Jeff. DCI washamaliza uchunguzi wao na kutangaza kuwa faili ya mwisho na findings zote ziko mikononi mwa Director of Public Prosecution DPP Nurdin Haji. DPP ndiye atapeana mwelekeo and the way forward. Jana kuna taarifa ambazo zilitokea kutoka runinga ya Citizen TV na pia kutoka ukurasa wao wa Facebook. Habari ambazo zilionekana kuvunja wengi moyo sana. Lakini baada ya hizo habari, Simon Mwangi Modiora akajitokeza na kupinga taarifa hizo za Citizen TV ambazo walikuwa wameweka kwenye mitandao yao ya kijamii na kusema hivi nikinukuu: "The file is before the DPP. No one, including the media, is privy to the content of that file. Treat everything else as hearsay and damage control." Mwisho wanuku. Blogger Simon Mwangi Mudhiora akipinga taarifa za Citizen TV. Na sasa hivi tunapozungumza mtazamaji, Simon Mwangi Mudhiora ameachilia ujumbe mwingine kuhusu DPP na kesi ya Jeff Mwathi, kwa sababu DPP ndiye tunangoja sasa ili tujue mwelekeo wake. Hii ni baada ya DCI kumaliza uchunguzi wao na file sasa iko mikononi mwa DPP. Simon Mwangi Mudhiora anasema DPP atazungumza na kupeana mwelekeo wake siku ya Jumatatu. That is next week. Mudhiora ameweka huu jumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook na kusema hivi nikinukuu: "Nitasema kama Karango Muraya, Tihoro, yani hamna jambo. What a timely song for the emotional battalion. Yes, we have put our best foot forward for a just cause. Monday, the DPP will give directives." Mwisho wa nukuu. Blogger Simon Mwangi Mudhiora anaambia watu kwamba siku ambayo tunangoja sana ni siku ya Jumatatu, ambako DPP atapeana directives ama mwelekeo wake kuhusu Jeff Mwathi's case, yani case ya Jeff. Wakenya wanazidi kusubiri sana siku ya Jumatatu ili kusikiza DPP atapeana mwelekeo gani. Lakini we hope for the best. Siku ya Jumatatu tutakuwa tumejua ni nini kilimfanyikia Jeff. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe na kufinya alama ya kengele.